Sasa niko na mabeste wengi matajiri wao penda madem sana. Ndio mimi nilianza hii mastori. Mimi nilipata mtoto wangu ya kwanza nikiwa shule. I think I'm the youngest grandfather in Kenya. My second born ako na 2 daughters, my third born ako na 2 daughters. At my age na sijafika hata 50 na niko na ma grandchildren zaidi ya 5. Nilianza hii maisha hii ya mademu zamani sana, nilikuwa na doni kiwa shule. So kama nilitaya mapema. Nimekaa na wife yangu for 26 years. Sikuizi bibi yangu ni kama my sister. Tumekaa kama 26 years. Your sister. Ndio sasa si unaongeza mwingine. Eh? Yeah. Unaongeza mwingine hata kama ni wakupiga story. Sikiza, maisha imekuwa ngumu, acha tu nisaidie. Unamwambia kuna pale yako na kakuota ya shamba lakini ajuangi kama iko. So anachukua mwingine na mrusha hiyo side. Mtu kama mimi unyake kama side chick. Sizi. Sizi kadro. Aya, mimi naona ati 411.